ukafika wakati wa dancehall music. Nimekuwa naangalia sana Bongo Star Search, most of the time inakuwa unakutana na wasanii ambao wanaimba vitu vinajirudia, vitu vinafanana. Mimi kilichoniingiza hapa kwamba nilete utofauti kidogo, because mimi ni dancehall kabisa. Mimi ni dancehall kabisa mzee wangu. Yaani tukiongelea mimi, yaani tusiani niseme kwamba mimi ni dancehall king wa Tanzania. Straight away. Umenielewa? Lakini bado mapambano. Tunaendelea kupambana still, because ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye mashindano ya kuimba popote, but mimi ni artist, naimba na nyimbo zangu na mavideo yangu fresh. Yeah man. Twende. Well, I've been on street, them call it murder. Welcome to Jam Rock. Jam said them talking jams bag. Who born a weed in a van bag? It in a your handbag. Your knapsack, it in a your backpack. You smell like your girlfriend can. Sort of glorious. Yo. Sisi tuna mashabiki wetu wako mumundani. Kiona na dance ujue mambo mazuri, lakini wana dance hiyo kwa sababu wanaujua huo wimbo, ila sio kwamba wewe una sauti ya kumchoa nyoka pangoni. Asante kwa kushiriki Rastaman. Je, yo rudi. Rafiki yangu alikuja nyumbani kunielezea shida furani, eti alifukuzwa kazini na ajue atafanya nini. Mke wake amemtoroka, rafiki zake wanamcheka, shida amepata nyingi amechoka. Dunia najuta acha kulia, shida za dunia. Ebu tulia, Mungu anakujali pia. Inatosha kiongozi, naomba mniombe msamaha. Kwani ana kasoro gani? Naomba mniombe msamaha jamani. Tunakuomba utusamee. Okay, very good. Asante. Zile nyingine unaziweza bwana. Mimi nimesema yes. Lakini sasa sikiliza. Sasa huyu anafaa afanye dance hall. Yeah. Dance hall artist. Unaona? Yeah. Basi come on Sunday. Naweza nikaimba pia. Come on Sunday, we see how we go. Thank you so much.